Asante sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Didas TV. Nafikiri kwamba sura isigeni sana kwenu, na ambaye yuko hapa ijapokuwa si sura geni ni Augustin, jina maarufu sana ni MC as Master of a Ceremony. Niko hapa Buffalo, New York. Lakini pia kwa siku ya leo kama tulivyoahidi, nafikiri watazamaji tulipeperusha hata kwenye status zetu kana kwamba siku ya leo tutakuwa na uzinduzi rasmi. Uzinduzi rasmi wa kitabu chetu kipya ambacho kina lengo haswa maalum ya kuendeleza na kulinda lugha yetu mama. Kwa maana ya lugha yetu sisi ni Wabembe. Kwa hiyo kitabu hichi ambacho nachowaonesha hapa ni kitabu kizuri sana ambacho kinaeleza haswa kama nilivyosema hapo awali, kulinda na kuendeleza lugha yetu mama ni lugha ya Kibembe. Kwa hiyo katika kitabu hichi kuna lugha yetu ya Kibembe, lakini pia kuna lugha hii ambayo haswa inaongelewa sana hapa Marekani kwa lugha ya Kiingereza. Basi niko na mkurugenzi ambaye nafikiri pia vile si sura geni sana kwenu, nitaenda kumkaribisha na vile tutapiga naye story moja mbili tatu kwa ajili ya siku yetu rasmi ya uzinduzi. Mwanaharakati huru mwenyewe atajitambulisha, sitaweza kumtambulisha, lakini pia ni muasisi mojawapo wa Elimika. Elimika kwa maana yake ni wabunifu aiza watu walio pata wazo hili la kusema kwamba tutoe kitabu hichi. Kwa hiyo huu ni mwanamemba mojawapo. Karibu sana mkurugenzi, ujitambulishe ili watu wakutambue kana kwamba kwa kitabu hichi ambacho umeenda kukitoa kwa ubunifu ambao mnao. Karibu sana, jitambulishe kwa watazamaji ili wakuone. Karibu. Ndio. Asante sana mtazamaji unayetufuatilia kupitia Didas TV kama alivyotanguliza bwana MC. Yep. Kwa wale labda wasionifahamia, langu jina anaitwa Omari Binduku, Obi kwa ufupi. Omari Binduku, Obi kwa ufupi. Mimi ni mmoja kati ya wanaharakati ambao wanaishi hapa Buffalo, New York. Wanaharakati ni mtu ambaye anajishughulisha tu na kufanya uhamasishaji, uelimishaji, utetezi wa jambo fulani ndani ya jamii husika. Kwa hiyo nimeshukuru sana kwa kunikaribisha ili kuongelea hiki kitabu ambacho kinaitwa Let Us Protect Our Mother Tongue Together. Let us protect our mother tongue together. Katika tafsiri ya Kiswahili tunaweza tukasema kwa pamoja tulinde lugha yetu mama. Kwa Wafaransa wao wanasema langue maternelle. Nashukuru sana. Asante sana. Asante sana mkurugenzi, na nafikiri kwamba mtazamaji amesikia ambacho ulichokiongea, na nimeona tuna vitabu mezani hapa. Vitabu vipo mezani na mtazamaji anaona, na tulichoanza nacho nafikiri ameelewa. Unaweza ukatuambia nini vitabu hivi haswa vitabu hivi vinamaanisha nini haswa, ili mtazamaji aelewe, mueleweshe kitabu hichi kinamaanisha nini haswa kwa upana kabisa. Karibu. Kama nilivyotanguliza, kitabu hiki ambacho labda kimeandikwa kina lengo moja tu ya kufundisha zaidi sana watoto, hasa kwa sisi ambao tuko katika nchi za kigeni. Kwa wale wanaoishi katika nchi za wanaoongea Kiingereza. Kitabu hiki na mwandishi husika amekiandika kwa lengo moja kubwa la sisi tunaowazaa watoto wetu katika hizi nchi. Tujitahidi kuwafundisha watoto wetu angalau baadhi ya misamiati, baadhi ya sentences ambazo mtoto siku moja labda anaweza akarudi hata nyumbani kule yeye ni Mbembe, kwa sababu lugha mama ni lugha ambayo inatambulisha mtu. Na kwa sisi wa Afrika tunatambulikana kwa makabila yetu. Na kila kabila ina lugha yake, na lugha yetu sasa sisi ndio Kibembe. Na Kibembe ndio utambulisho wa Mbembe. Mtu anaweza kuwa hata ni sio kabila ya Kibembe, lakini kwa sababu anaongea Kibembe kila mtu atasema labda ni Mbembe, kwa sababu kila ndege hujulikana kupitia mlio wake. Akilia aiza tasema mbuzi huyu, lakini ukiongea Kibembe Mbembe, ule Mbembe. Kwa hiyo lugha ya Kibembe lazima tuijivunie, na ndio utambulisho wetu. Na kwa kutambua asili ya mtu pale anakotoka, inaanzia kwanza lugha. Na kupitia lugha ndio maana unaona hata
watu wanapewa majina fulani ya kilugha kwa sababu ya kumtambulisha yeye. Ndio lengo kubwa sana, na mwandishi alionyesha wazi watoto wanazaliwa Kanada, wanazaliwa hapa Marekani, hawajui hata Kibembe, hawajui hata Kibembe ambao waliesea pamoja wazazi hata na wao, lakini kupitia kitabu hiki ndio watakwenda kujifunza zaidi. Mfano wewe toka nje, ingia ndani, ndio hiyo tutavipata huko. Asante sana mkurugenzi, nikushukuru sana kwa hatua kubwa. Kwanza niwapongeze ninyi watu wa Elimika, mmefanya kazi kubwa sana kwa namna hii ambayo mmeileta, kwa sababu ya si rahisi. Na labda niulize swali nyingine, kana kwamba mlivyotoa na tumeelewa na mtazamaji ameelewa, tuna uhakika wanaelimika kwa kadri mlivyofanya hivi, tuna uhakika watoto wetu ambao tunaozaa huku watafuatilia na kujua kweli kweli lugha hii ya Kibembe kupitia kitabu hichi? Karibu. Asante sana kwa swali nzuri sana. Asante, karibu. Unajua mtoto anaweza kujifunza lugha yake ya kwanza kupitia kwa wazazi, ndio aidha jamii ya inayomzunguka. Sasa katika hizi nchi, mfano hapa Marekani tulipo, ndio kama mtoto aweza kujua hata misamiati moja ya lugha yake ya mama, uzembe utakuwa kwa mtoto aweza kwa mzazi. Kwa sababu tunajua hapa kwa nyinyi ambao mna watoto, aweza tuna watoto, tunajua mtoto anaweza kusoma labda akianza ile wanaita nursery school, ile shule ya wale ambao wanasema watoto wadogo, chekechea, labda ni miaka 4, miaka 5. Sawa. Sasa tuanze mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mtoto huyu anaongea lugha gani? Lakini kwa sababu hapa labda kuna kile kizungumkuti ambacho wazazi wengi wanawaachia tu watoto, wanaendeshwa na simu. Sasa kwa sababu ya zile simu, unajua wanatumikisha sana program hizi za kuongea Kiingereza sana, mfano wanaita hapa kokomelo. Lakini mzazi ukiwa na muda wa kwanza kuongea, hata na mfano mtoto wako unaweza kumtuma siku moja ndushele maake, anaweza kauliza Kiingereza ndushele maake, what is maake means now? Is daddy? Maji sio maji. Water, alafu ndio natumia Kiingereza huko cha huko Marekani. Sisi tumetoka Afrika tunasoma water, wao wanasoma vingine. Lakini ukiwa na hiyo mazoea ya nitumie angalau hata jua kidogo. Mimi najua wazazi hapa ndio watakuwa na kazi sasa ya kufundisha watoto hii lugha, angalau wajue kidogo. Tunajua sisi mfano wa Kongomani kutoka ile Kongo Mashariki, Kiswahili ndio lugha yetu ya taifa, na ya lugha tutakuja kuzungumzia hapo mbeleni. Asante. Kwa nini tuna lugha 4 za taifa na mengineyo, lakini lazima wewe mzazi kwanza ukipenda hii lugha yako, na lazima mtoto apende, kwa sababu tuna vijana wetu wakina Ayeba Kinge kule wanafundisha mambo mengi ya Kibembe. Ni kijana ambaye mimi namfuatilia sana, nampenda sana kupitia TikTok. Ndio kuna hata wenzetu, na hata kuelimika tutatoa video zingine za Kibembe kuelimika. Tuna nyimbo za Kibembe, lazima kila mtu atajua hivi. Asante. Asante sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Didas TV. Kama tulivyosema tena, tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa kitabu chetu kipya ambacho kinalenga haswa sana kwenye lugha yetu mama, haswa sana Kibembe. Mkurugenzi aidha mwanaharakati ametuambia na ametuelewesha namna 1, 2, 3, kana kwamba mzazi wewe ndio unapaswa kuonesha mtoto wako, lakini pia hichi kitabu kitatuma na watoto wetu ambao wamesomea huko, wamezaliwa huko, watajua nini namna ya Kibembe. Akiambiwa eti leta kitu fulani, ukimwambia kwa Kibembe atasoma na moja kwa moja kila kitu kitaeleweka. Basi mwanaharakati, labda tuulize ila mtazamaji, ili mtazamaji ajue kwamba kwenye kitabu hichi nafikiri kwamba tumekiona kimetengenezwa wapi, ni Marekani aidha wapi, lakini pia kuna vitabu vingapi, aidha kuna vitabu vingapi ndani ya kitabu hichi, yaani masomo mangapi ndani ya kitabu hichi? Asante sana. Kitabu hiki mwandishi tuko naye hapa Marekani. Mwandishi alianza kufanya kazi zake kutoka Afrika Kusini. Yeye anaitwa Mabonge Tabaole. Ndio mwandishi Mabonge Tabaole. Sawa. Huyu Mabonge Tabaole ndio mwandishi wa kitabu. Anaishi pale New Jersey, Marekani, na sisi hapa tunaishi ni masaa kama 5 hivi. Asante. Sasa kazi yake alianza kabisa kipindi kirefu na akaanza kuomba mawazo kwetu sisi kabla hata hajafika hapa. Ndio. Kitabu hiki amekiandika kama vile nilivyosema tu, ni siku ambazo zimepita sana. Ndio. Lakini sasa amekwenda kukitoa kuprint ile kitabu kabisa kutoka nchi ya China, kule mji mkuu wa Beijing.
Beijing China ndo ameprint kitabu hicho. Ndio maana unaona kabisa kitabu kiko clear sana. Ukisoma mpaka utasikia raha. Oh wow. Raha tele. Wow. Kuna kitabu ambacho nimekifanyizia nani hapo nyuma. Ndio. Mzee wetu ambaye iko pale Akron, Ohio, Akron, okay. Aliandika historia ya Fizi. Okay. Historia nzuri sana kabisa, kila mtoto wa Mbembe lazima ajue. Asante. Lakini wale ambao wamenunua vitabu walilalamika kidogo, kama vile maandishi ile ink wino ilikuwa ni kama vile haionekani baadhi ya zimoja lesson vizuri. Kwa hiyo na ndio nilimwambia mzee, kwa sababu una muda hapa, ukiandika tena kile kitabu patia kijana ambaye anajua kutumia kompyuta vizuri, basi akiandika na unaweza kutafuta hata mhariri wa Kiswahili vizuri kutoka Tanzania, anaweza akakusaidia. Kwa kila kitu ni gharama. Okay. Na kama ulivyosema, ndivyo ilivyo. Kitabu hiki kiko hapa na atakaye kihitaji labda atakipata. Asante sana. Nishukuru sana. Nafikiri kwamba umesema kuna masomo mangapi ndani ya kitabu hiki? Masomo, kuna masomo umenikumbusha. Kuna masomo 56. Kuna 56 lessons. Maana yake mfano unataka kuuliza mtu toka nje. Kidudu fulani kinaitwaje kwenye lugha yetu mama. Kitaka kuongea na mamako mkwe mfano. Huko mazungumzo mazuri yani mfano ukiyasoma hapa utasikia kila kitu sawa sana. Yani asante sana. Kitabu hichi kimechapishwa toka China kule, na kama jinsi mkurugenzi alivyosema za mwanaharakati huru Beijing China. So ni kitabu kizuri, maandishi ni mazuri, labda hautakuwa na tofauti kana kwamba mbona hapa sijaelewa labda ile wanayosema kwamba maandishi haijakuwa vizuri, lakini hapa kimeonyesha kila kitu kana kwamba kimekuja kiprofessional. Kumbe barikiweni sana kwa kazi kubwa ambayo elimika kwa kazi ambayo mlioifanya. Na labda umesema kuna kama ulivyosema ndani ya kitabu hiki mna masomo 56 ndani ya kitabu hiki mna masomo 56. Mwanaharakati, labda kuna swali nyingine. Hapa tumeishia kwa kitabu hiki kwa lugha yetu mama. Aiza tutaendelea na lugha yetu mama, vingine vitabu vitaendelea kutoka kwa ajili ya haya masomo yataishia hapa? Aidha mnafikiriaje kama wanaelimika kwa ajili ya lugha yetu mama? Karibu. Kwanza hili ndio tumeanza, kama ndo mumeanza na kitabu hiki. Asante. Sio mwisho, ndio mwanzo sasa. Ndio mwanzo. Kunakuja vitabu vingi hapo. Yaani mpaka utakwenda kujifunza hata mitishamba. Asante. Kujua dawa mbalimbali kupitia lugha yako. Asante. Kwa sababu unajua katika uandishi wa vitabu kuna mtu anaweza kuandika kitu lakini asinufaike, lakini wewe msomaji ambao unasoma alafu una apply kile kitu unanufaika zaidi. Ndio sisi ambao tuna mazoea kusoma vitabu mbalimbali hivi. Kwa hiyo tunakuja na vitabu vingi na kulingana na uhitaji hata lugha mbalimbali, mfano lugha mbalimbali. Karibu. Sio tu Kibembe, lakini hii toleo la kwanza ndio amechapisha kwanza kwa kwenye lugha ya Kibembe na Kiingereza. Takuja vingine Kibembe, Kiswahili kama lugha yetu ya taifa sisi wa Kongo wa Mashariki. Kutakuja hata lugha ya Kifulero kwa Kiingereza kwa sababu tuna ndugu zetu wa Fulero na mengineyo. Kwa hiyo project mnayo kana kwamba tumeanza kwanza na lugha yetu mama Kibembe, lakini lugha zingine zinakuja Kifulero. Yani ni endelevu. Barikiwe sana kwa kazi kubwa ambayo mlioifanya. Basi labda mtazamaji wa Didas TV, lakini pia kwa siku rasmi ya leo atapenda kujua sasa. Sawa, tumeshasikia mwanaharakati lakini pia mwanamemba wa elimika kwa kazi mlioifanya. Kitabu hichi sasa labda mtazamaji atapenda kujua kitabu hichi tunakipataje, lakini pia tunakipata kwa gharama gani? Karibu. Asante sana. Kitabu hiki kwanza kwa wale ambao wanaishi hapa Buffalo. Ambao wanaishi Buffalo. Mimi sinavyo hapa, sindio hiki hapa. Ndio mwanaharakati huko Buffalo New York. Kama kamera Didas. Ndio. Mbele yangu tena niko na mtu maarufu sana IMC. Asante sana. Msema mataifa. Asante sana, karibu. Namba zetu bwana Didas atazitia pale. Ataziweka details. Kipindi anakwenda kuedit kipindi hiki. Vile vile tutakuwa na mkurugenzi mwenyewe na aliye mwandishi wa kitabu chenyewe iko pale New Jersey. Na tutakuwa na kijana mwingine ambaye iko pale kuna state ambayo inaitwa pale Ohio. Yes. Na tuna vijana wengi ambao labda kitabu, lakini kwa ufupi tu ndio kwa sisi ambao tuko hapa, Canada hapa, kama ukihitaji kitabu Canada kupitia zile namba
Kitabu chenyewe bei yake ni rahisi tu. Bei yake karibu $20. Oh, bei ya kitabu ni $20. $20. Okay. Kitabu kina kurasa 224. Maana yake unanunua kitabu cha $20, lakini kitabu ambacho kina peji 224. Okay. Hiki kitabu hiki. Asante. Lakini kama mfano uko Arizona, unakihitaji si $20 ndio tumesema. Sasa itabidi kwenda pale kupost pale. Yes. Itabidi kifikie. Yes. Utakwenda pale kupost. Okay. Watatoa gharama yao pale na tunakutumia receipt. Kitabu chako ili kifike ni mfano ni $7 za kupost. Aidha ni $6, utatuma $26 na kitabu chako kitakufikia kwa urahisi. Asante sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Didas TV ambao tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kitabu chetu kipya hasa kwenye lugha yetu mama, sio tu Kibembe lakini pia lugha zote zipo. Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, usisite. Bei kama ya nyanya fulani hivi, kama nyanya ngapi hivi $20. $20. Wewe ambao uko Buffalo, kama gisi mwanaharakati alivyosema, tuko Buffalo na vitabu vipo vingi hapa, na ukihitaji ambayo iko Arizona, ambayo iko wapi, kuna ile delivery, nafikiri amekionyesha kila kitu. Nitakachokuambia kwamba usisite. Na usisite kuchukua kitabu hichi. Kitakusaidia sana, kitatusaidia sana katika familia zetu na kwa ajili ya jamii yetu kwa ujumla, ili kuendeleza aswa lugha yetu. Watoto wetu wanaposoma, nitamuuliza tena mkurugenzi hapa anisomee kidogo pale tuone kuna kitu kinaitwa hivi, kinaweza kikasomwaje kwenye lugha yetu ya Kibembe. Kwenye hii inaitwa hivi, kinasemaje? Kwa hiyo ni $20 tu, lakini hakuna zile apps ambazo nyinyi kama Elimika mnazifanya like kule online. Hivi vitabu viko online, labda mtu anaweza kuchukua kwa online kwamba mnaweza mkauza kwa online. Karibu. Shukrani sana kwa swali nzuri. Asante. Maana kama vile nilivyotanguliza $20 hii ni kwa sababu kitabu nacho original, lakini ukitaka ile ebook yake ya kitabu hiki tunaweza tukatumia link. Maana yake sio hata link, maana tunakutumia kitabu chenyewe kwa maandishi kupitia simu yako au kompyuta yako. Ile unatoa tu ni $10. Lakini ili kuheshimu kitu zaidi sana kuliko kusoma labda ndani ya simu, mwangaza wenyewe kwanza sana, lazima upate. Ni vizuri sana kukipata, lakini ukiona labda kwa nini nisome, sisi tutakutumia kupitia hizo namba ambazo wana Didas atakwenda kuzitia hapo. Basi utakipata kabisa kwa urahisi. Asante sana. Shukrani sana. Nafikiri kwamba mtazamaji, nafikiri umekielewa kana kwamba ukitaka kwenye details ambazo zitawekwa pale, kila kitu kitakuwepo pale. Kuna $10 ambayo utakayoitoa, lakini ushauri nzuri ni kwamba kwa kusoma kwa simu ni lazima angalau kama uko wapi, uko Arizona au uko Florida, toa zile $7 za juu kana kwamba kitabu kikufikie. Kitabu hichi kina manufaa mazuri. Ni kitabu kizuri sana kwa ajili ya kuendeleza lugha yetu mama. Shukrani sana viongozi, lakini pia mwanamemba baadhi ya watungaji wa kitabu hichi. Labda kabla kumaliza kabisa, lakini pia labda kabla ya kukuambia labda utasema nini kwa watazamaji, unaweza aidha kuna kitu kingine labda munafikiria aidha kuunda jopo la wazee wa Kibembe ili tuseme kwa kuwezesha swala hili kwa namna ya kuwasaidia kwa namna nyingine hapa kwa hii project ambayo mnayo, aidha mnasemaje hapo? Shukrani sana. Unajua bwana MC ni kwamba lugha huwa ina tabia ya kukua. Asante. Na lugha vile vile ina tabia ya kufa tuseme. Ndio. Lugha inakufa pale ambapo jamii fulani ambao wanaongea ile lugha tena hawaongei. I don't like it. Shaonda au shashima. I came to you to learn money. Nacha ole utangongo pabokyo. Come and get it. Chao noende. Bring my book. Lusha anetabo. Getting in. Ingela. Get out. Olana. Don't enter. To ingele. Don't go out. To olane. That's what I like. That's what I want. Iya toma na shima eyo. I bring you a gift. Ina oloshela iaso. What do you mean? Olemonda intenda My opinion is this.
mane malenga male bino. Asante batazamaji longe wa Didas TV bama wa Didas TV antuka tumushukuru benu lombakalwa benu basapota bambolo manga kwa TV yetu eno na bibyo ite atenda tukaribisha betu bana bocho somano na tabale bataalamu sana bisome bembe nituma tumutaka tuelimishe jamii yetu, lakini pia ni mutaki chotendo benu betu bato bamotolo la mango munaito cha olongana ito cha ni sasa benu momocho tobola ite lugha bembe mbona longe matende Swahili kama tatende Swahili lombaka Swahili ile lugha ya taifa ikiwa na bato manga tamana ono jumbe wetu okelele bato bose bato bamanga bamuzungumza lugha ya Swahili tuma tamana tatende Swahili ojo lobale o lombaka ojo lobale o bato bose baungo ile tumutaki imanyisha, lakini eno atenda bano bana hano na basoma ibi keni ibi tumutaka lombaka tudumishe yeto lugha ya ebembe ano ato kya Marekani bana beto bamubutwa ono bamwanji tenda abo Engereza inonse na bibyo twasemya bibochi nibo bibochi mwi anena bana sebino bitabo tabile na palanga manga mube ebana selo mbakalwa shina baete banjimanya ile bamosoma Engereza nibo yeto lugha eno ibino asome yo bibo yo to watelecha makole manga twakanya lombaka matochanga na eno ose to atumi no mubarikiwe na etebitu atenda binge byose bwana Didas obe ebyo momana namba ya MC momana namba ya mwanaharakati momana namba ya Didas TV momona cheto chinge update chose chobu wao mango maja wa hitaji niwe upateta na tuone eno support mangalumba kato dumishe na tuendeleze yeto lugha ano wa Marekani Canada na ono oso malo oto chama kole manga mubarikiwe longo atenda ano ale wanu mwana ite gugumikilelewe asibotiwe masa Auguste maarufu ola okyo ita okyo ya olyo mashere okyo watenda tenda o asante okimani na mashere ite MC